JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Na wote tumeona tukufuatilia. Lakini ni tabia ya timu kubwa. Ni tabia ya timu inayoelekea kutoa ubingwa. Kwamba hata usipocheza vizuri unaondoka na pointi. Hii ni kariba ya timu zote kubwa zinazoelekea ubingwa. Kwa hiyo hata leo kwa bila kufanya vizuri tunasumu kuondoka na pointi. Sikupenda. Sikupenda kabisa. Atmosphere ya mashabiki. Hakuna mchezaji mkubwa kuliko Simba. Kaitoa kwa mkuu. Nani acheze, nani atoke, nani akae kwenye bench, ni kazi ya kocha. Hatuwezi kujua kocha aliona nini. Yuko na wachezaji kambini. Yuko na wachezaji kuangalia afya zao. Amekuja ameanza na chama. Baada ya muda akahisi kuna kitu anataka kubadilisha kwenye timu. Anamtoa chama, mashabiki wanadomea. Mashabiki wa wapi hao? Mashabiki wa wapi hao? Hawa sio mashabiki wa Simba. Hawa mashabiki ambao wana first 11 yao. Wana watu wao. Kwamba huyu akitoka basi ni nani? Chama anajua mpira, ni mchezaji wa Simba mwenye hadhi sawa na mchezaji yeyote aliyosajiliwa Simba. Simba atengeneza mfalme. Kwamba siku akikosekana chama Simba inakufa. Hii tabia ya siku hiyo chama siku akiondoka Simba kuna mashabiki watahama naye. Sasa mambo gani haya? Kocha ana haki ya kupanga mchezaji na kumtoa na kumuingiza wote. Na ameajiriwa kwa kazi hiyo. Sasa mashabiki pia sio tunaingia majukumu ambayo sio yetu. Sisi kazi yetu ni kushabiki. Kushabikia kuwapa morali wachezaji, wajisikie kwa pamoja, wapambane wasinde mbele.